I'm in Mafia. Yeah. So we're going to see. So we're going to see hippo in Mafia. Yeah. Can you believe it? So Mafia kama Mafia. Okay. Hippo kuna sehemu moja inaitwa Rufiji. Bado ni Tanzania hii. Umeelewa sisi? Mwaka na 32 yaliingia mafuriko. Hippo Mafia ameingia mwaka na 32. Mwaka na 32 kutoka Rufiji kuja Mafia kwa njia ya mafuriko. Kwa njia ya mafuriko. Mafuriko si unaelewa? Yeah. Kitu mafuriko, yani ilikunyesha mvua moja kubwa sana. Ndio akaletwa alikuja hapa Mafia. Ndio chanzo za kuja. Hippo Mafia. Hippo Mafia. Hippo Mafia. Okay. Eh. Yeah. So now the guy is calling him. But hippo. Well, the hippo are here. There's one, two, in Mafia. Can't believe it. No.